Subscribe Miujiza TV. Fika. Inakuaje? Umeshika makao? Alhamdulillah, vipi wewe? Salama kwema? Namshukuru Mungu. Kibaa pako salama kabisa na mimi nikikuona wewe hapa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama. Nami niko salama pia. Unajivuniaje kurudi nyumbani alafu kapokelewa kwa shangwe kubwa, mmoja kati ya watu ambao mnaiwakilisha Kibaa vizuri zaidi? Ni faraja. Unajua kuna ile wanasemaga nabii akubariki kwao, lakini unapoona unafanya jambo zuri na unakubalika kwa watu wenu, inakuwa imeenda zaidi ya vile ambavyo watu wamezoea kuiona. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo baraka, lakini nawashukuru watu wote ambao wanaendelea kumsupport Maarifa ndani na nje ya Kibaha. Umekuwa unasema vizuri sana midomoni mwa watu wengi sana, wakidai kwamba ni miongoni mwa marapa ambao hamvimbi, lakini pia mnaheshimu sehemu ambako mmetoka. Ni jambo la kushukuru. Unajua kufanya jambo na watu wakarecognize na kuheshimu ni jambo zuri sana. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo ambavyo watu wanaiona, mimi ninashukuru kila kitu mpaka imekuwa hivyo. Karibuni tumeona moja kati ya watangazaji kutokea Dost Media, namzungumzia Maunga, alifanya interview na Bibi Pili, lakini kupitia foundation ambayo Maarifa ni miongoni mwa sehemu mmeweza kufanya charity kwa bibi huyo. Unadhani ni kiasi gani ambavyo uliguswa na bibi huyo, lakini moja kama miongoni kama mwa icon ama watu ambao mnatazamiwa vizuri kwenye jicho la taifa, ni kipi hasa ambacho kinaweza kufanyika kwa ajili ya kuweza kuzuia ama kuweza kusaidia matatizo kama hayo, hasa wanunyi wasanii? Kimsingi tu, mbali na kuwa wasanii, ni kama binadamu wa kawaida. Ukiwa unaona lipo tatizo au ipo changamoto ambayo unaweza kuwa sehemu ya utatuzi wa hiyo changamoto, unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa hiyo, kwamba niliona changamoto kwa kushirikiana na wadau wengine tukaona tunaweza kuitatua. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru, kwa sababu pengine wapo watu ambao wanaumizwa na changamoto za watu wengine, lakini hawana uwezo wa kuzitatua au hawajui nini wafanye ili kuweza kuzitatua. Kwa pale Mwenyezi Mungu anapokuwa mimi amenijalia katika level hiyo, ninajitahidi, kwa sababu tunajua changamoto ziko nyingi na si Maarifa peke yake ambaye anaweza kuzimaliza, au sio tu hata wadau niliokuwa nao siku ile ndio ambao wanaweza kuzimaliza. Changamoto ni nyingi sana katika jamii, lakini kila mmoja kwa kadri ambavyo anajaliwa anafanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo nimekuwa hivyo kwa sababu nishasema mara nyingi, hata mimi mwenyewe ni matokeo ya kusaidiwa na watu kuanzia chini huko katikati mpaka kufikia hapa nilipo, na ndio maana nikiona pia kuna mtu anahitaji jambo fulani nilifanye na liko ndani ya uwezo wangu, basi najitahidi kulifanya, na ambalo haliko ndani ya uwezo wangu nitalisemea, labda bwana kuna changamoto hii, au nitaliwasilisha pale ambako naamini kuna mtu au taasisi ambayo inaweza kushughulikia. Mbona ujumbe ulimtumia katibu wa wanaume wa vijana Farhan Kiham? Fedha zako ni nani ambaye anastahili kuweza kuzitumia pengine? Ni mtu ambaye anahusika nazo, kwa sababu mimi fedha zangu hasa natafuta kwa ajili ya maisha yangu. Kwa hiyo yoyote ambaye anastahili fedha yangu ni yule ambaye anakuwa kwenye maisha yangu. Kwa mfano, umeona labda mimi nafanya muziki, maana yake director atakula fedha yangu kwa sababu sehemu ya kazi. Producer atakula fedha yangu. Watu ambao wanahitaji wanisaidie kufanya promotion ambao wanahitajika kupata fedha, watapata fedha. Familia itapata fedha. Kwa hiyo nilisema kwa kesi ya mwanamke, maana yake mwanamke pia ambaye atakuwa ni sehemu ya maisha yangu kwa namna yoyote, ni lazima atahusika na fedha yangu, either direct au kinyume chake, kwa sababu yeye ni sehemu ya maisha yangu. Lakini ambaye si sehemu ya maisha yangu, kiukweli ni ngumu sana kupata fedha ya Maarifa. Ukaamua kumtagia Farhan. Kwa sababu naye si mwanachama mwenzangu yule yani tuna kauli inayofanana kwenye eneo hilo, na si kwa maana ya ubaya, lakini kwenye maisha ni lazima ujue ni nani anastahili nini kwenye maisha yako. Na ndio maana hata inavyokuwa, pengine unao marafiki au unao watu wengi unaojuana nao, lakini sio wote unaweza kuwaelezea vitu vyako. Sio kwamba wale ambao hauwaelezei una ubaya nao, hapana, ni kwa sababu umewaweka watu kwenye makundi. Kwa hata mimi fedha yangu inavyotumika, nimeigawa kwenye makundi, kwamba kuna haya makundi yanahusika moja kwa moja na fedha yangu, na kuna haya makundi yanahitaji kujadiliwa, na pengine kuna makundi ambayo hayahusiki kabisa. Jiwe liko tayari YouTube, tunazungumzia Legeza Kidogo, lakini pia imefanya vizuri. Pengine unaizungumziaje project yetu hiyo? Legeza Kidogo sio wimbo mpya. Legeza Kidogo ni wimbo ambao nilitoa 2018 na ndio ilikuwa project ya mwisho mimi kuitoa kabla ya kuanza kufanya kazi na Manzese Music. Kwa hiyo video yake ilivyoshutiwa haikufanikiwa kutoka kwa wakati ule. Kwa bahati nzuri hivi karibuni nikapata footage za ile video na nikaona ni share na watu kwamba huko ndiko ambako tulianzia. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwema, kila ambacho unakiwasilisha kwa watu kwao kina sound kama kitu kipya na ambacho kina ubora, na ndio maana unaona watu wamekifurahia katika level hiyo.
na ninamshukuru Mungu kwa hiyo karama ambayo amenipatia. Kwa kumalizia, Maarifa, unalipi la kuwashauri vijana hasa ambao wanajitafuta, wanatamani kufika kwenye level fulani hivi lakini wanakata tamaa mapema? Wewe kama msanii ama kama mmoja kati ya watu ambao wamepitia changamoto ups and down kwenye muziki lakini pia kwenye maisha, unalipi la kuambia vijana kwa encourage kupambania ndoto zao za kila siku? Unaweza kubadilisha njia za kufikia malengo yako, lakini usibadili malengo husika. Yani kwa sababu lengo ni kufanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona labda kuna ugumu kufanikiwa kwenye muziki, ukaamua kufanikiwa kwenye kilimo, ukaamua kufanikiwa kwenye football, ukaamua kufanikiwa kwenye siasa na mambo mengine, lakini hakikisha unapambana kadri unavyoweza ili uweze kufanikiwa. Ni hivyo tu. Nikushukuru sana bro. Subscribe Miujiza TV.